tayari mimi nimeshatoa kama national government shilingi bilioni moja ya kutengeneza mashule. Hapa Nairobi we have a problem. Watoto wengi hawaendi shule. Mashule ni chache. You know? Na nimesema every constituency, you know, tuache ati constituency hii ni ya chama ile ama chama ile, no. Watoto wa Nairobi wote. Every constituency tuwapangie, because katika audit yetu tunaona ya kwamba kuna ukosefu ya madarasa 5,000 katika Nairobi City. So we must build more classrooms to accommodate more children in the city of Nairobi. So the first 1 billion shillings is available. I will tukikutana na hawa wabunge, bwana Mwenje, tutakuja tuongee vile hiyo madarasa itajengwa. Na tutakubaliana inajengwa na shilingi ngapi. Bei ya lukumba lukumba, hapana. Sindio? Tutakubaliana itajengwa na pesa ngapi. So we are going to work together in that manner.